Tumeona umeshirikisha Mokorino kwa kama vixen. Mimi nilieka Mokorino juu mogithi yenye nimeimba ina high preach vitu mbaya, ni wimbo ya mapenzi, ni love song. So na kila mtu anapenda. Hakuna mahali Biblia imesema ati Wakorino wasikuwa mavixen. Kuna video yako nilikuwa nimeona ikisambaa nikiwa na Samidoh, mlikuwa kwenye studio, ulikuwa unacheza gitaa pale ukimwimbia. Story nyingi zikaibuka kwamba mbona namwimbia macho vile mnaangaliana nini. Hebu tuambie mahusiano yako na yeye ni gani? Yo, mambo vipi? Inakuaje? Hii ni Kikuyu Online Media. Tuko na Castro, SNS, Swift Media, Morori TV, Kororia TV, tuko na Luciana na zingine nyingi. Zedie Man. Alright, tuko na Wachuka Muchendu hapa na atakuwa anazungumza na sisi. Anatuambia leo tuko hapa kwanza kwa sababu gani? Sababu tumeona akona kitu ambacho ameachia. Wachuka, mambo poa sana. Ya tujaonana kwa muda jamani. Ukoaje? Niko poa. Tuambie leo tuko hapa kwanza kwa sababu gani? Alafu tuendelee. Leo nime-release my first original song. Na nimekuwa na release covers. So nimekuwa na change kidogo. Umekufanya covers tangu kitambo. Mbona ukaamua saizi au ukaona ndio time nzuri ya kufanya your original songs? Mafans wangu mostly wamekuwa na request, wananiambia Wachuka tunataka original yako. Na so I sat down, nikaona juu nilikuwa hii song nilikuwa nimeandika last year. Ni vile sijai release. So nika decide it's time now niwape hiyo original. The last time we did an interview, ulisema kwamba kufanya covers pia ina challenges nyingi sana. Unaweza ukafanya msanii akakwambia labda ufute. Might that be one of the reasons zenye zimepelekea wewe kuamua kwanza kufanya your original songs mbali na mashabiki? Hapana, cover songs ukifanya lazima kwanza uconsult. I usually consult. Yenye naona itaniletea issue na consult. But acha tu niseme sijaacha juu ya hizo copyright issues. Juu bado nitafanya, si eti nitaacha. Hiyo ndio kitu watu wamenijua nayo, hiyo ndio kitu watu wamenibrand nayo. So wakirequest tena nifanye cover, I'll still do it. Sababu umechukua different direction. Una expect nini saizi? Na expect mafans wangu pia watani support. Nikienda kufanya original wasiniache ati juu nilikuwa nafanya cover songs. Waseme ati hatukujui na hii. Wani support pia. Kwa hiyo ngoma pia tumeona umeshirikisha Mokorino kwa kama vixen. Maybe unaweza tuambia hisia zako ni zipi kuhusiana kwa hiyo ngoma yako? Mimi nilieka Mokorino juu watu wengi wanaweza fikiria ati Mokorino haizi kuwa vixen. So mimi nika decide acha tu nijaribu kitu mpya yenye sijaona mtu mwingine anafanya. Uone kama italeta shida ukiconsider ngoma yako ni Mogithi na Mokorino labda yeye amekuwa side ya gospel. Acha niseme Mogithi yenye nimeimba ina high preach vitu mbaya, ni wimbo ya mapenzi, ni love song. So na kila mtu anapenda. So sioni issue. So kuinvolve Mokorino haina shida yoyote. Haina, sioni juu pia yeye aliitikia. Hapana, hakuna mahali Biblia imesema ati Wakorino wasikuwa mavixen. Wachuka, kuna video yako nilikuwa nimeona ikisambaa nikiwa na Samidoh, mlikuwa kwenye studio, ulikuwa unacheza gitaa pale ukimwimbia. Story nyingi zikaibuka kwamba mbona namwimbia macho vile mnaangaliana nini. Hebu tuambie mahusiano yako na yeye ni gani kwanza, na labda kuna ngoma ambayo mlikuwa mnapanga kufanya pamoja? Samidoh amekuwa msupportive sana kwa upcoming artist. Yeye niliende nikamuuliza kanaweza fanya cover yake, akaniambia hakuna shida. So hata aliniambia hata ukitaka kufanya zote chukua tu uende uimbe. Samidoh anaanga shida. Na tukaona amekupost. Alinipost. Wakati unafahamu yule ni msanii mkubwa. Akikupost, wewe uliona vile uliona tu amekupost. Ulichukuliaje? Nilikuwa excited sana. Kukua kwa hiyo page yake. Si unajua tu hiyo feeling lazima tu kuwe na excitement. Juu unaona tu anapost wasanii wengine lakini Miss sijajipata hapo, so I was very excited. Tangu kupost bila watu kubeba, kuna vitu zilibadilika kidogo kwa ground. Kuna watu wanakuonanga huyu tunamfuata. tunamjua, wengine wakaona labda umepostiwa wakaona hey level yake imepanda kidogo nini. Wacha tuseme Kenya ilifanya iliniongezea miles pale YouTube subscribers. Hakuna kitu ili change. Juu mimi si mtu ati tuseme mimi si mtu, mimi ni mtu wa watu. So itaifika mahali ati nianze kujipeleka ma levels zingine yenye mtu hata iweza kunifikia. Na pia watu tu wananiona kama beshte yao. Juu kiniongelesha, takuongelesha tu. Kuna msanii mwingine anaitwa Kashy ni kama Mugithi. Maybe mnafanya the same thing. Are you planning to do something na yeye? Wacha niseme kama wakati itafika, mimi sina shida. Hakuna msanii siwezi taka kuwork na yeye wa Mugithi. Juu kila mtu akona kitu yenye anafanya unique na maybe tungeza fix to refuse inaweza toa kitu poa, so siwezi kuwa na issue. Do you feel like you're the next Wanjasali, Sarafina? Do you feel like wewe ndiye next queen of Mugithi? Wacha niseme siwezi taka kukua next sijui nani. Juu mimi niko na space yangu kwa industry. Kenye Wachuka anafanya, sidhani kuna msanii mwingine anaweza fanya. I'm unique in my own way, so niko in my own world. Ni mimi ni queen kwa world yangu. Okay. Sijui kama unajua una trend size. Kuna ngoma uliachia juzi ilikuwa ni cover ya John De Matthew. Hebu kwanza niambie ilikuwaje ukaamua kufanya cover ya John De Matthew? Hiyo song watu walikuwa wame request sana TikTok, YouTube. So nikaona it's time nifanye na ni release. So hiyo ndio ilifanya nifanye hiyo song. Normally tunaonanga ukifanya hizi covers unaziweka kwa channel yako, but this time round haiko kwa channel yako. Mbona ukaamua iende kwa channel ya mwenye wimbo? Actually tulikuwa tumeweka kwa channel yetu sisi wote. Mimi nikatoa juu niliona italeta congestion juu ya hii song yangu mpya nafanya. Nikaona kwanza nitaacha watu waende wa view huko, yangu nikirelease wa view huko. Ilikuwaje ukafanya hiyo muziki? Hiyo song naipenda mimi personally. Na temenye watu wali request, nikaona hakuna issue, nikaifanya. Labda umeona screenshots fulani zikisambaa mitandaoni. Kuna one of the Matthews family amecomplain akasema kwamba hiyo ngoma akisikia anahisi ni personal sana kwake mpaka inamuuma na akasema we pull down. Sijui kama umepata na hizo taarifa? Mimi sijaona kitu kama hiyo. Ujaona mtu akiongea akisema kwamba we pull down hiyo song au labda ukapigiwa simu na watu? Bado sijaona. Unless mtanionyesha after this. Sijaona kitu. Umegundua kuna utofauti wa views vile uliweka hiyo ngoma kwa channel, vile hiyo ngoma iliwekwa kwa ile channel. Umegundua kuna vile views zinapanda kwa kasi sana na umeangalia comments ukaona labda vile watu wanasema? Unajua hii wiki nimekuwa busy na hiyo song yangu. So mimi sijakuwa sijafuatana sana na hiyo wimbo. Hata ukiangalia sijaisukuma vile nasukumanga hizi zingine. So nimekuwa kwanza na concentrate na original music yangu. So that's why maybe hiyo imenipita. Lakini hisia zako ni zipi? Mmoja wa familia ya Demadhi kusema hiyo ngoma itolewe. Hisia zako ni zipi? Mimi siwezi kuwa na issue. Siwezi kuwa na any issue. Nikuulize kuna kitu inaitwa showbiz. Labda kuna watu watafikiria kwamba labda familia De Matthew kuongelea hiyo song ni kiki labda ili kusukuma ngoma yako mpya. Wewe ni mtu wa kiki? Hapana, mimi si mtu wa kiki. Mshaniona nikifanya kiki hata siku moja sijai. Hapana, mimi muziki yangu muziki poa, good music inajiuza. Si lazima nishinde hapa nafanya. Kama naimba poa, naimba poa. Lakini si mara ya kwanza tunaona watu wanakuambia utoe muziki, umefanya cover inasemekana utoe. Siji mbona watu kukuambia utoe ngoma zao YouTube after umefanya sana cover? Maybe mtu anaonanga ni kama unajua unaweza fanya wimbo alafu ianze maybe kuenda sana, afikirie maybe unapata pesa maybe na wimbo yake. Maybe hiyo ndio inakuwa reason. Ina maana hautengenezi pesa yote na hizo cover songs? Kenye nafanya most of the cover songs si monetize. Yenye naona inaweza niletea si monetize. Na mtu akiniambia ni pull down, nitaitoa tu. So unafanya tu? Mimi nafanya juu ya passion, ni kitu yenye napenda na pia mimi na try kujikuza. kukuza talent yangu. Maybe some of them hawaelewi kwamba labda cover ni njia nyingine ya promote ngoma na labda haufanyi ili kubenefit nayo. Unaweza semaje kuhusiana na labda kufanya cover songs ili mtu asikuwa anakuchukulia kwa ubaya? Unajua ukifanya cover song pia unafanya hiyo wimbo watu wakumbuke. Juu hiyo wimbo maybe liimbwa 10 years ago. So nikiimba at least watu wanaikumbuka. So watu waache kusema ati kufanya cover songs sijui ni mbaya. Mimi sioni. Ina maana unafuatilia sana wasanii wa kitambo? Wenye nilikuwa nasikiza nikiwa mdogo. Sizo nyimbo bado nazijua. Na since umetoa ngoma yako ya kwanza original, are you planning kusema umeachana na cover songs ama bado utaendelea kufanya cover songs ukifanya the original songs? Hii nayo nitafuata tu mafanso wangu. Kinye tu wata request, wakisema tu niendelee na original. Jua ndio wananilipa hao. Hao ndio tu nitafuata. Lakini so far uko, you're so young in the industry. So unaweza tuambia maybe so far ni charges gani umepatana nazo, especially ikifika performance? Performance unajua kuna place unaenda unapata watu, kila mtu huko as in age yake na yako difference ni kubwa sana, so inakaa ni kama anakuona wewe ni mtoto. Ni vile tu ajui hata unaweza imba kumliko hapo, so unapata watu wengine wanasema aleke Wachuka abe ate aleke abe akora. Tukiwa hapo kwa performance mwaka tumena wasanii wengi sana wanafanya Thanksgiving, wanachangisha hela nini, wasanii wengine wa Mugithi wanakuja na support ikiwemo Samidoh. Nitamweka hapo sababu niliwaona na yeye. Haujawahi itwa kwa hizi events za Thanksgiving au labda unakuanga busy na vitu vingine? Gani hizo? Tuliona ya Magishi ilifanyika Rigo Stadium, tuliona ilikuwa ni ya Nyambere, ilikuwa nyingine ya Mary Lincoln. Zilifanyika nyingi sana za Thanksgiving na tujakuona ukiparticipate, lakini wasanii wengine wa Mugithi tumekuwa tukiwaona huko. Sasa unajua ina depend na relationship yako na hao watu. Sasa kama unajua bado sijaingia kabisa. Si eti sijaingia huko ndani, lakini bado tunajaribu. Kipo siku. Mbona hujafanya covers za gospel? Kwa sababu cover ni cover tu. Kuna wasanii wengine ambao walikuwa wanaimba poa, akina Nyambere, akina Shirley wa JP, akina Lois Kim. Hatujaona labda ukifanya cover yote yao, labda maybe ya gospel. Kuna zenye nimefanya ni vile sijai release. Mmekuwa na uhusiano wa karibu sana sana na Caro Catrue. Are you planning to do something na Caro Catrue ama Peter? Hao ni mabishto wangu sana. Si saa wacha niseme, in case to plan mtaiona tu, kama iko na kama haiko mtaiona tu. Kuna project nyingine inakuja isipokuwa yenye umerelease leo? Nyimbo nimeandika original kadhaa. So maybe soon nita release nyingine. Nikiona vile itaenda, hiyo nyingine naweza ekelea pia. As we conclude, si tupigie tu akapela ya hiyo ngoma yako mpya, chorus. Wedone mudhaka na dige makagiugawa, todo ninyede twaginyaga iwakuruka. Daririkana korea donira mdoa kwa, kamenya ni masha korire washumugonda. Daririkana korea donira mdoa kwa, kamenya ni masha korire washumugonda. Wedo yo ne mudaka ni ene gwedete iho are kware goro da kono dio akwa oriro kagatajata. Wasikize zingine YouTube. Unapata wapi? YouTube ni Wachuka Muchendu, Facebook Wachuka wa Muchendu, TikTok Wachuka, Instagram Wachuka Muchendu. Na mafansi wako wanauliza kama uko soko. Wamenauliza sana. Niko soko kamba ya mbaya. Bado sijatolewa. Ile siku mtaona harusi ndio nitasema siko soko tena. Sawa, tashukuru. Thank you so much for watching and we are out.